Wale wa airport, tuende airport. Asante kupa. Thank you. Jamani turuhusu ndugu ya marehemu pia apate nafasi yake. Simu nzima makamera kidogo. Tafadhali ni hivyo tumemaliza. Turuhusu pia ndugu ya marehemu apate wakati wake wa kumwona. Asante sana. Wenye wanaenda nani? Wenye wanaenda mama. Mtu anako basi. Ni mimi. Wala wengine wanaweza enda pale wasaini condolence ni kubwa. Condolence ni kubwa. Wale wa airport tulaisi na kupa tujue venye tunaenda. Enda wasi. Hapa kwa hiyo, kuna Tony. Tony atalias wenye wana transport tujue venye tutaenda. Kuna gari ingine tena. Tafadhali. Tuende tu hapo hivi kwa hiyo gari ndio tulias. Yuko na wenye pia wengine wajafika.